naomba nisaidie simu yako. Wewe ni kibaka kweli au ndo unajifunga? Sasa loba gani? Hii ni loba hii. Nimekukaba. Ni yani shingo inacheza hivyo sasa umenikaba. Nimekukaba yeye kweli. Unajua kukaba wewe? Najua kukaba mimi. Aha, hem kaba tena, ongeza ukaba. Sisiki kama unanikaba, sioni. Nimekaba hapa mpaka mwisho. Mpaka mwisho hapa. Mm. Unapotakiwa kukaba unasema uko strong. Ngombe inatakiwa ikae hivi. Unaona? Mkono huku unaukaza. Unaona? Mbona ukolele mama huko? Tulia. Unakaza. Hii unakaza. Nimekaza. Yaani unangoja kwa samani, naomba simu yako kabla sijakuhusia kuumiza. Unaona? Unaona kumbe hata ujui principles za ukabaji. Wewe nikwambie unapokuwa umemkaba mtu kwanza cha kwanza hakisha hilo bako inakaza hivi. Kaza mkono. Unaniumiza sasa polepole. Eh? Yaani mimi ukufundisha tena kuumiza. Ah polepole nielekeze eh. Unatakiwa ukaze mkono. Sawa? Cha pili ambacho unatakiwa ukifanye nendana na muda. Sawa? Yaani unapokuwa umemkaba mtu hivi pale unaanza kumsearch. Sawa. Uwezi hivyo hata kukimbia. Yaani hivi. Hivi. Eh, alafu muda huo unaendelea kufanyaje? Kumsaki. Na hapo umepata somo kidogo namna ya kutoa mkono sasa wa kusaki. Nitakuelekeza usijali. Hivi vitu ni polepole. Huwezi siku moja tu kaelewa vyote. Sawa? Kitu cha tatu, timing. Angalia unamkabia wapi. Sawa, unaweza kukaba kumbe ile sehemu raia ni wengi. Si umeshaelewa mpaka hapo? Haya, toa mkono haya nikabe upya tena nikabe. Bado sijaona. Ah wewe una utani sasa. Hii usikii. Wewe uone hata. Wewe usikii. Kuna roba, kuna roba. Hii umesikia tena koroma. Na ukiona mkaba mtu usimwambie naomba. Mwambie nataka. Nataka. Usitaje herufi moja moja. Sema nataka. Nataka. Hivo. Hivo. Yaani mtu mwenyewe anaanza kujua hapa nimekabwa. Sasa ngoja nikuelekeze jinsi ya kukaba. Unapokuwa unamkaba mtu kuna principle. Mimi najua hii sana ndio umeanza tasnia hii ya ukabaji unaanza kujifunza. Ndio sisi wazoe. Kuna principles za ukabaji. Kwanza unapenda kukaba hakisha koroko inakuwa strong. Cha pili usimwambie nataka. Usimwambie eti naomba, mwambie nataka. Wewe si ndio hapo unataka kukabwa. Nisikilize vizuri. Mkono ukija hivi hakikisha unakabwa. Hakikisha hivi. Unaona kwa mfano hapo sasa ndo nakwambia nataka. Na huo ndo uhalisia sasa. Ni mpaka wewe mwenyewe unasikia roba, si ndio hivyo? Hapo ndio ni kama nini? Unaniu? Hapo unakufa. Ndio uhalisia wenyewe sasa. Kuna kitu umejifunza hapo? Nikakupasa. Unatoa utoi? Unajua. Simona wewe mwenyewe umesema kwamba unatoa. Kabisa. Sio sielewa. Hilo ni somo la leo. Siku nyingine nakuelekeza zaidi, sawa? Sawa. Ulishevuka. Wewe. Simu yangu kwa sisi kuna simu. Kanifundisha kaondoka na simu yangu. Ah, wewe. Kanikaba akachukua simu yangu, simu yenyewe bado mpya. Hiyo kwa nini nilikuwa nakaba na mimi jamani? Lakini haina shida. Sikanibia na kalisha nifundisha kukaba. Haina shida na mimi nitapata mnyonge mwenzangu. Siwezi kubali nikipata ile roba kikapa. Taka simu. Lazima utatoa tu hapa uchomoe. Hii simu itarudi. Tutenda tarudi na hela nyingi sana. Unatoa roba ambayo nimefundishwa safe safe hiyo? Unatoa roba ambayo nimefundishwa safe safe? Wewe sije wewe. Ndio mimi. Unanijua? Hebu. Wewe. Umeanza ujinga lini? Kwani ya nani?
Wewe sije wa majai wewe? Wewe mtoto kiboko wewe. Kwani wewe nani? Mimi shangazi yako, namsaka shangaziana. Ah, shangaziana, shikamo shangazi. Usinichekee mimi. Kama unafanya ujinga? Hamna, sifanyi ujinga shangazi. Umeanza lini? Hebu ana kipo changu vizuri sio kwa nkaba. Umeanza lini? Za siku shangazi. Wewe? Za siku shangazi. Hebu nisikilize. Hizi tabia umeanza lini? Hamna, za siku shangazi vipi? Jamani, hizi tabia kwetu sisi hazipo. Kinajosa ya jambo. Sasa kinajosa wewe, nitakukanyaga, umenielewa? Hapana shangazi, na wewe nisamee. Unajua unadhalilisha familia yetu. Sio nadhalilisha, sasa ni bora nimekukaba wewe ambaye nakujua, ningezalilisha nimekaba mtu tofauti. Uko kwingine umekaba watu wangapi? Hapana, nimekabwa simu yangu mpaka saizi wamenibia. Kwa hiyo unarudishia, si ndio? Hapana shangazi, kausha sasa. Unaniambia mimi kausha? Hapana shangazi, kausha bwana. Unaniambia mimi kausha? Wewe nitakuzaba, unajua umesikia? Hapana shangazi, kausha bwana. Wewe? Kausha sasa shangazi, na usimamie mtu. Nye vipi zazi, si vipoje.